Nasikia upepo. Yeah. So, swali la kwanza ni kuna tofauti gani kati ya kusonga na kusuka mwanamke? Kusonga na kusuka mwanamke. Yeah, kuna tofauti. For me, according to my thinking, I think there's a difference. Kusonga means you're moving on. Mwanamke. Kusonga na kusuka mwanamke. Oh my god. In terms of hair or in terms of vile unaelewa talking. Wewe vile unaelewa kwa Kiswahili kusonga mwanamke na kusuka mwanamke. According to your understanding. Okay, oh my god. Kusonga na kusuka mwanamke. That's a bit tricky. Because I know kusuka is complete. Kusonga mwanamke, I don't know about the meaning of kusonga. Okay, the second question is, taja watu sita walio wania urais mwaka 1997. Watu ngapi? Watu sita. Walio wania urais mwaka 1997. Na their position, 1997. Mbona tunafanya na huyu na mnaniuliza peke yangu? 1997. Sana nimezama soleta wakati school nimezaliwa. Sijafanya history, nimefanya geography since form 1. I didn't do history completely. Wallahi. So you ikupita tu hivyo. Okay, another question. 1997. Kuja. Like, watu sita walio wania urais mwaka 1997. Kama unajua unaweza jibu. Raila Odinga. Aha. Na the position hiyo time alikuwa kama. Hatukuwa tumezaliwa hadi. Hey, hiyo time hatukuwa tumezaliwa. Geography. Wauliza wide. What are you specifying? 1997? Yeah. Wow! Apa, nasijui. Stephen Kalonzo Musyoka alikuwa waziri wa elimu mwaka gani? Songa karibu, yeah. 1997. Na wewe? Sikuwa nimezaliwa sijui. Na wewe? Sijawahi fanya hiyo today. Ah! Ukiwa primary. I catch you in Kumaras. Endelea. Ya kwanza. Okay, umesema ni kwa mwaka gani? Stephen Kalonzo Musyoka alikuwa waziri wa elimu mwaka gani? Sika sure. Aya, so ya mwisho ni gynecologist in Kiswahili anaitwa aje? Mwingine ajaribu. Gynecologist. Yeah. Ambaye anajua mambo ya wanawake, yani kila kitu hapo. Anaitwaje? Sisemi. Bana, ni yani daktari ambaye anaelewa mambo ya humanizer. Ati? Humanizer. Gynecology. Gynecologist kwa Kiswahili ni nani? Gynecologist kwa Kiswahili. Daktari wa sijui.